ndo ndo mapolisi wenyewe alafu unakuja hadi baada utulinde sisi tunafanya uhalifu alafu ndo unafanya mambo gani bwana wewe? Tulia bwana mdogo. Nitulie nini? Ah kuna cha kusikiliza hapa. Oh. Afu. Watafuta nyumbavunye. Wani unachungua madisha wa? Wewe mwenyewe usiku unachungua. Ah ni kwa chungua viko chini ya sheria. Tulia. Samani nini? Samani nini? Kwenye kituoni. Kituoni simbona tunafanya makosa. Ndio kwa sababu yenu ndio mnapiga mambo ya madisha. Twende. Asa tuna twende geuka sasa. Twende kituoni. Na kugeuka nini? Haya, sasa twende. Kama kikomo. Wote kwa brinda. Wewe ndio. We have to know.